fake kabisa. Ukitazama kwa ukaribu ni mawe ya red, mawe ya black, na ukiweka kwa maji I dissolve na washa mix, wame mix na mbolea tu ile ya kawaida ya boma, na ina harufu mbaya sana. Naam, happy Sunday na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Niombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, unakumbuka wiki moja ambayo imepita nilikuwekea video hapa kwenye hii channel nikikuonesha vile mbolea feki inatengenezwa hapa nchini Kenya. Vile mbolea feki inachanganywa, mchanga unaongezewa mbolea kidogo, alafu unapakiwa kwa gunia, unakuja unauziwa. Sasa hii habari ama hii mbolea imefikia wakulima tayari. Nataka ni kuchezee video kutoka upande wa Molo, uone vile sasa mambo yameanza kufanyika. Wamenunua mbolea ambayo ni feki kabisa, mbolea ambayo ni mchanga ndani. Alafu unaambiwa kwamba hii mbolea ti unauziwa 2500. William Ruto anakuambia kwamba tuko na mbolea ambayo ni affordable. Hiyo ndiyo tunataka wakulima wetu wazalishe zaidi. Alafu unauziwa mchanga, mtazamaji wangu. Kwanza tazama hii video alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Kwa sababu tuko na mbolea ambaye ni nzuri na tuko na mbolea ambaye ni fake. Kitazama mifuko hii ni NPK 2323 na hii ni Falcon. Kitazama mfuko ingine hapa ya Kel Green ni NPK 102610. Mbolea hii ya Kel Green ni fake kabisa. Ukitazama kwa ukaribu ni mawe ya red, mawe ya black, na ukiweka kwa maji I dissolve na washa mix, wame mix na mbolea tu ile ya kawaida ya boma, na ina harufu mbaya sana. Ukijaribu kuangalia kwa umakini utapata ya kwamba mbolea hii ya Kel Green haina karatasi kwa ndani. Ukilinganisha na hii NPK Falcon yenye ukiangalia iko na karatasi, waweza tofautisha kati ya mbolea hizi. Kwa hivyo wakulima, kama ushanunua mbolea yako, uko tayari unangoja mvua, tafadhali confirm, kwa sababu tayari hii imeturamba kama wakulima. Kwa hivyo tunaomba serikali ichukulie hatua, kwa sababu mbolea hii hatujanunua tu kwa maduka ya kawaida, lakini tumetoa kwa cereals, na kama imefika kiwango hiki mahali ambapo wakulima tuko na imani nayo, lakini saizi tunauziwa vitu pandia, mbolea pandia, tushalipia katika lile laini. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba serikali ichukulie hatua wahusika, na vile vile wakulima wakompensetiwe, kwa sababu tayari washalipa na wamelipia mawe. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ya Rais William Ruto ipate kuchukua hatua na ingilie kati mara moja. Kumbuke kwamba, mtazamaji wangu, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga alikuwa ameonya kuhusu William Samoei Ruto kuuzia watu mbolea fake ambayo ni mchanga. Raila Odinga alikuwa anasema kwamba William Ruto anapewa mbolea kutoka huko Russia free, alafu akifika hapa anachanganya na mchanga, alafu anaongezea inakuwa mingi, alafu anawauzia wa Kenya. Sikiliza Raila Odinga kidogo. Mbolea wamepewa bure na serikali ya Urusi, wagawanye kwa wakulima bure, alafu anakuja anauza kwa shilingi 2500. Hiyo 2500 inaenda wapi? Nani anauza? Wamepewa bure tani 34,000, wakaongeza mchanga ndani yake, imefika sasa 1,100. Alafu anakuja hapa anasema sasa mbolea nimerudisha bei chini. Unasikia hiyo?
Sina kudanganya. Mtazamaji, kama vile unaona, unahitaji kuwa makini tena zaidi unapoenda kununua mbolea. Usinunue tu bora mbolea kwa sababu mwisho wa siku utashtukia kwamba umenunua mchanga na umeweka mchanga kwa vitu zako ambazo umeotesha, alafu unashangaa mbona hazifanyi kama zimekuwa mbolea, kumbe uliweka mchanga mtazamaji wangu na sio mbolea ile real. Alafu unauziwa 2500, unasema kwamba ni cheap, kumbe unaenda kuharibu shamba yako. Unaweka kitu ambayo ni mchanga tu, hata sio mbolea. Nataka tuangalie hii story yote kwa undani mtazamaji wangu, lakini kidogo tu kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi na kuomba kidogo tu utazame hii. Maji, nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao walimchangia Joshua. Joshua tayari ameweza kuingia form 1 kama vile unaona hapo, na tayari ameweza kujiunga na form 1 baada ya kukaa nje kwa miaka 2, na hii yote ni kwa hisani ya Jitan Daily Politics. Kile ambacho nawaomba sasa hivi mtazamaji wangu, ukiangalia hii nyumba ya kina Joshua, sio nyumba nzuri hata kidogo, na nilimwaahidi Joshua kwamba timu Jitan Daily Politics tutamsaidia kuweza kuwajengea nyumba yeye pamoja na mama yake, nyumba ambayo hata kama ni room 2 lakini iwe imetengenezwa na team Jitan Daily Politics, kwa sababu hii nyumba yao ambao wanaishi ukiangalia ni nyumba ambayo haistahili ama haifai kuishi binadamu hata kidogo. Mimi kile ambacho naomba, chochote ambacho unaona kwamba unaweza ukapata tuweze kuwasaidia kina Joshua kuweza kujenga nyumba, itakuwa vizuri tena zaidi. Lakini pia nilikuwa naomba tu tufanye challenge ya shilingi 100 100. Nimesema kwamba tukiwa watu 1500 tukitoa kila mtu 100 100, niko na uhakika kwamba tutapata zaidi ya laki moja ambayo itasaidia kuweza kukamilisha hii nyumba ya kina Joshua. Mimi naamini kwamba timu Jitan Daily Politics mtanisaidia kuweza kuwajengea kina Joshua hii nyumba. Chochote ambacho unaweza ukatuma, si lazima tufanya challenge ya 100 100, lakini hata ukiwa na 20 10, tulifanya tu last time wakati tulikuwa tunataka kumrudisha Joshua shuleni, ukiwa na 20 10 100 1000 1000 1500, chochote kile ambacho unaweza ukafuata, niko na uhakika kwamba tutasaidiana kuweza kuwajengea kina Joshua nyumba, hata kama ni ya room 2, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, kwa sababu ukiangalia hiyo nyumba ambayo wanaishi mtazamaji wangu sio nyumba ambayo binadamu anaweza kaishi. Inakaa vibaya tu, lakini ni kwa sababu hawana uwezo, ndio maana wameamua tu kuishi kwa hiyo nyumba. Nimempata tayari simiti na mlango mmoja, so mtu yote ambaye anaweza kusaidia kununua chochote kile, dirisha iwe ni zile box za kujenga, chochote ambacho unaweza ukapata mtazamaji wangu, mimi nitashukuru tena zaidi, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi kwa kuweza kusimama na familia ya Joshua. Na naamini kwamba timu Jitan Daily Politics tutafanikisha hizi, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi. Mtazamaji wangu, kama vile unaona hapo nyumba tuko holomos tukumalizia, kama vile unaona hapo imebakisha tu kidogo tukumalizia mabati, lakini pia na milango, dirisha na kuweka vitu za ndani kama vitanda na viti na vitu kama hizo. So tumebakisha tu plaster, tumebakisha kuweka milango, dirisha pamoja na kuweka plaster ndani na nje. Bao tayari tumeshanunua, baadhi ya mabati tumeshanunua tayari. Nilikuwa huko juzi tu nikaweza kuhakikisha kwamba kila kitu kimekamilika. Sasa hivi kile ambacho tunangojea tu ni kuweza kumalizia kufanya roofing, alafu baada ya hapo sasa tutakuwa tunahitaji tu milango na dirisha pamoja na ndani pengine vitanda, meza na vitu kama hizo. Kwa hivyo chochote ambacho unaweza ukapata mtazamaji wangu, utasaidia tena zaidi, hiwe ni 20 100 1000 10000, na kama hauna uwezo mkubwa unaweza ukachangia tu kwa hiyo challenge ya 100 mtazamaji wangu. Niko na uhakika kwamba tukatafanikisha hii kama team Jitan Daily Politics, na Mwenyezi Mungu hazidi kukubariki. So mtazamaji, nataka niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge ya 100 100, na pia wale ambao wanafanya zaidi ya 100, jamani, Mwenyezi Mungu azidi kubariki tena zaidi, lakini pia kuongezea tena zaidi. Tuko almost kumalizia project yetu, na naomba mtazamaji msaidie tu tuimalizie hii project, kwa sababu ukiangalia kile ambacho kimebakia tu ni dirisha na milango pamoja na pengine vitu za ndani, lakini niko na uhakika kwamba team Jitan Daily Politics mtanisaidia kuweza kumalizia hiyo project kabisa kabisa. Na nawashukuru wote ambao wamejitokeza kufanya hiyo challenge, lakini pia nawaomba kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa na uwezo mkubwa kidogo, unaweza kutunulia mlango hata moja 1000, ama unaweza kutunulia dirisha moja ama mbili, ama kama una uwezo mkubwa tu, basi usiwe na wasiwasi, usione kama umewekwa kando, unaweza ukachangia kwa hiyo challenge ya 100, na niko na uhakika 100 100 100 100
tutaweza kuikusanya tu ifike 8,000 na tuweze kupata humlango, kwa sababu tuliko toka ndio mbali mtazamaji wangu, hapa tumefika, tuko almost kumalizia. Tulianzia chini na tumefanya kazi kubwa tena zaidi, kungangana kujichanga changa 100, 200, 1,000, mtu anatuma 20, 50 na unaona almost tunamalizia hiyo nyumba. Kwa hivyo nawashukuru zaidi timu Jitande Politics kwa hiyo kazi ambayo tumeweza kuifanya, na niko na uhakika kwamba Mwenyezi Mungu atazidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuwaongezea tena zaidi. Kwa hivyo tukipata mtu mmoja wawili wana uwezo mkubwa kidogo, anatunulia milango na dirisha na vitu za ndani, vitanda ama sio lazima hata vitu za ndani, tukipata tu mlango na dirisha basi wataweza kuingia kwa hiyo nyumba, na naamini kwamba Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, lakini pia nako kuongezea tena zaidi. So mtazamaji wangu, tukirudi upande wa politics, nimekuambia kwamba sasa hivi ukienda kununua mbolea unafaa uwe makini zaidi. Ni siku 3-4-5 nimekufanyia hiyo video ingine, nikakuonesha vile mbolea inatengenezwa. Mbolea fake inatengenezwa kabisa, inachanganywa na mchanga, wanaweka gunia moja ya mbolea, alafu wachanganya na mchanga, watoe gunia 20 ya mbolea. Na mchanga ndio mwingi. Na ukumbuke mtazamaji wangu, baba Raila Amolo Odinga alikuwa amesema hii jambo kutoka kitambo sana. Raila Odinga alikuwa amesema kwamba William Ruto amepewa mbolea ya bure na Russia, anakuja anachanganya na mchanga, anawauzia watu, anawapea watu na 2,100. Unaona mtazamaji? So Raila Odinga alikuwa ameexpose hii jambo kutoka kitambo, si kwamba ni jambo geni kwa Wakenya. Raila alikuwa amesema kwamba hii mbolea William Ruto analeta, anaongezea mchanga, alafu ndio wanawauzia watu 2,500. Bado amepewa free. Si eti ni kitu amenunua, hapana. Amepewa bure, hapewa watu bure, anakuja anaongeza mchanga inakuwa mingi, alafu anawauzia watu 2,500. Unaona hiyo pesa yote anatengeneza. Hiyo Raila Odinga alikuwa ameexpose kitambo. Kwa hivyo sasa hivi ukienda kununua mbolea mtazamaji wangu, unafaa uwe makini tena zaidi, kwa sababu huenda ukanunua mchanga ukithani kwamba umenunua mbolea, na ukiweka kwa shamba yako unashangaa mbona shamba yangu inahwiri vile inafaa kuwa inahwiri. Naona maharagwe yangu, naona mahindi yangu vile huwa naweka mbolea, naona inaenda vizuri, haiendi hivyo, kwa sababu umeweka kitu ambacho sicho. Umeweka mchanga, hujaweka mbolea yenyewe. Naona mtazamaji, so ni challenge kubwa sana kwa Wakenya, kwa sababu saa zingine unaweza pata kwamba mbolea imechanganywa na mchanga, lakini huwezi ukajua, kwa sababu wanajua kuipack vizuri, kuifanya vizuri kama mbolea, kama mchanga. Ni mchanga lakini imefanywa inaonekana kana ina muonekano wa mbolea. So unasikia hata ukiweka kwa maji haiishi, kwa sababu ni mawe. Kuna mawe tudogo tu mawe. So unapata kwamba umewekelea tu mawe pale, si eti kwamba umeweka mbolea. Kambolea ni kadogo lakini nyingi ni mchanga ambayo imeongezewa. Ndio ukora mtazamaji ambao unaendelea hapa nchini Kenya sasa hivi. Ndio maana nikakwambia kwamba unafaa kuwa makini tena zaidi wakati unaenda kununua mbolea, kwa sababu unaweza ukaenda kununua mbolea ukapata umenunua mchanga. Ukidhani umeuzua pesa kidogo 2,500, ukadhani kumbe umenunua mchanga. Anyway, hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section mtazamaji wangu, lakini pia nakuomba kama wewe ni mgeni hapa ama kama ni mara yako kwanza kututazama, chukua sekundi yako moja ama mbili ujiunge na familia ya Jitan Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutan on notification bell ili tukiachie video kama hii huwa kwanza kuweza kuipokea. Kwa returning subscribers ama kwa wale ambao tayari wamesha subscribe, kwanza nawashukuru kwa kuendelea kusupport hii channel, lakini pia nawaomba mchukue sekundi yenu moja ama mbili muweze kulike hii video pamoja na kuishare ili iwe recommended kwa watu wengi. Lakini pia usisahau kutuachia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Ukituachia maoni yako, unaweza kutuambia unatutazama kutoka kaunti gani kama uko hapa nchini Kenya, na kama uko nje ya Kenya basi unaweza kutuambia unatutazama kutoka nchi gani. Tukutane tena kwa video nyingine hapa Jitan Daily Politics. Usiende mbali, na rejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.